nashukuru sana, nashukuru sana kwa hivi. Sana kwa wangu. Ama msema wasiwasi, mimi nipo kwa ajili yenu sawa. Sikuolewa hapa ili nije kujionyesha kama nimeolewa fursa nipako pesa na nyumba kama ndio ndio nitumie pesa hapo sawa. Ukiwa na shida yoyote msema wasiwasi. Ndio nipigie simu. Nitawaletea wote tunaona sawa. Jamaa alikuja yule mzee na mtoto akaniambia shida sana, nikawa nimempatia kilo 10 ya mchele na maharage. Naona nimekutana hapa ni vidogo. Ila usio na hofu. Ikiisha wewe nijulishe nitafuta na watumia ndio. Sawa. Nashukuru. Wewe nenda mwambie mama nimsalimia sana. Ndio nikufisha kumbelea mwanangu. Mtoto wangu hapa nina mtihani mkubwa sana. Macho yananiuma hapa, sina raha hata kidogo. Itakuwa ni miopi au sitajua ni macho ya madere gani. Yaani kichwa kinaniuma, alafu nasikia vichome kwa ndani, yanavimba, alafu kichwa chenyewe cha upande mmoja. Hiyo ni miopio. Kama hauharakia hospitali kumisha macho, utajikuta unakuwa kipofu. Sasa chenye kinanileta hapa, kama kuna angalau kidogo cha pesa, nipe nikapime mtoto wangu. Najua kama wewe ndio natolea macho. Wewe ndio umechagua kumpata mume ambaye ana angalau ya pesa. Nende kwa mganga wanipime, maana wewe ndio tegemea. Mimi mundani kuna pesa Mungu ameniacha mfanya kazi. Lakini sasa ni kazi mpa, aliyakuwa unaona na wewe macho yako yatakuja kuwea baadaye. Itabidi nikupatie kwenda kupimisha macho. Kabisa mtoto wangu, najua ndio tegemea. Bila hivyo itakuwa ni mtihani. Wewe ndio umejaliwa kuolewa na mume ambaye ana pesa yake. Lazima. Amna mama, wewe subiri ndio tukuletee. Sawa mtoto wangu. Sawa mama. Ndio chukua hizi. Nenda kupimisha macho. Sawa. Kupimisha macho. Ibidi kama ukikuandikia dawa au madineti utaniambia. Sawa. Ajaje mko wangu. Mungu azidi kumpa. Nashukuru sana kwa maana hapa. Karibu tena mbaya. Mimi hapa nilipo. Nilikuwa nataka nikwambie kama ila mfanyakazi hakuna. Mfanyakazi yupi? Sio wewe tu muda. Wewe jana sio sikuachia pesa mfanyakazi. Sawa uliniachia, lakini alikuja mama jana analia macho. Macho yanamuuma sana. Mimi nikaona lakini hivi mke wangu, wewe utakuwa na akili za hesabu siku gani? Hili jambo nataka nikufundishe mara ngapi? Nikufundishe mara ngapi kabisa, nikufundishe mara ngapi ili uelewe. Mimi sitakataa kumsaidia mama, sitakataa kumsaidia mama. Sawa? Lakini kila kitu kina taratibu zake. Ile pesa nilikuwa nimekuachia wewe ili umpatie mtu mfanyakazi mwanani pesa yake. Nimekuachia pesa na kama ni pesa za mfanyakazi mwanani. Kwa sababu mtu anataka kumaliza kazi yake, apewe pesa yake. Sasa wewe unaniambia tena ati pesa umpatie mama. Kivipi umpatie mama? Asa wewe uko tayari kuona mama anapofuka macho na mimi sipo tayari katika hilo, wala sitokuwa tayari katika hilo, lakini nataka uwe mwanamke mwenye mipango, ujue kila kitu kina nafasi yake, ujue hizi pesa za kazi fulani ifanywe kazi hiyo. Sio upate hiki, ufuruga. Hauniambii. Kuna siku shana pesa mimi ya kukusaidia kwa nini nikakata. Kuna siku shana ichafikia. Sasa kwa nini sasa hujaniambia kwamba mume wangu kuna tatizo kaza kwa gari tunatoa soko vipi? Ilikuwa ni urgence mwanangu. Urgence maana gani? Emergency maana nini sasa? Kwa hiyo unakuwa lazima kunipigia mimi simu. Hii simu ya kazi. Kwa sina nakuza hii simu ya kazi. Nilikuwa sina Nintendo mwanangu. Acha mambo ya kuniambia, acha mambo ya kuleta vya ujanja. Mimi sipendi mambo ya ujanja katika maisha.
Mimi nakwambia mke wangu unatakikana ujue kupanga mambo. Kupangilia mipangilio, kujua hichi kitu kina nafasi yake ni hiki, hiki kilipangiliwa kuhusu hiki, jambo hilo litendeke. Wewe sasa mimi na utapanga mipango gani ili ikamilike, ikubalike? Kila siku tukipanga wewe kila siku tukipanga wewe kwa sababu. Tukipanga kwa sababu. Nisamee storudia. Yaani tabia kwa kweli mke wangu umeshakuwa sana. Yaani samani zangu sasa zimeshakuwa nyumbani mimi sana nikera. Sasa hivi sasa mfano kama vile nikosa na pesa sasa. Mfanya kazi wa watu sasa. Ndio maana niko kwa vipi? Hivi nikosa na pesa nyingine ya ziada hapa vipi? Mfanya kazi wa watu tumemfanyaje? Ungejikaza. Hapana, tena jikaza hiyo mambo mimi sitaki kusidia. Kuwa mtu mwenye mpangilio, mwenye kujifikiri, mwenye kupangilia mambo. Hapana kuwa unataka mambo ya kijinga kijinga, mambo ya kijinga kijinga. Unanivutia programu. Mimi sikataa mimi kusaidia mama, hapana, haiwezekani. Mimi mwenyewe sisi nikakubali mama wakati wanataka wakati mimi niko na uwezo. Lakini kila jambo la taratibu. Haya, tuache hayo. Mbali hayo sasa. Asitoke kushaji. Kimfanye. Sitoke mfanye. Sema nisikie kwanza lugha msikio langu. Sitoke mfanye. Jana alikuja leo mdogo wangu ananitangalia nje nyumbani haona kitu hata kimoja. Sana mimi nikajisikia vibaya, ndani pako chakula kila kitu. Kabidi nimpatie tu aende na wenyewe ndio atasogeza siku mbili. Sasa lakini hivi kweli. Kama sikutaka kunitafuta wewe. Yaani wewe unataka tukae kwenye usalama hata tufanye hata wiki moja kwenye usalama. Ile jambo likufurahisha wewe. Mimi napenda usalama. Kwa nini unaendelea kuniharibia usalama au katika nyumba? Kwa nini unavuka usalama katika nyumba? Yaani wewe pekee kila mtu hapa anazizo kuchampatia. Kila mtu unazo unampatia. Mdogo wako anakuja na mzuri mapesa nani maharage mchele unampatia. Sijui mjomba amekuja akasema unachukua unampatia. Haya maisha gani wewe mwanamke? Haya maisha gani unataka tuishi maisha gani? Mr. Rudia tena. Kilo 50 za mchele mwezi asifanye mwezi. Kilo 50 za mchele hasifanya hata mwezi mmoja. Kilo 50 za mchele. Tuko mimi na wewe na mtoto mmoja tu. Kilo 50 zitaisheshaje wiki tatu tu. Kilo 50 za mchele hasifanya hata mwezi mmoja. Kilo 50 za mchele. Tuko mimi na wewe na mtoto mmoja tu. Kilo 50 zitaisheshaje wiki tatu tu. Kuna kitu ndani ni mnyime. Mke wangu, nisikilize kwa kitu kimoja. Usitaki usinifanye mimi dunia inaelewe kinyume na jinsi nilivyo. Mimi ni mwanamume mkarimu, mimi ni mwanamume napenda kusaidia watu, sawa? Napenda kuona watu wako katika furaha na faraja. Lakini kila kitu na taratibu zake mke wangu. Uchukue vitu vyote, umpatie mtu. Alafu sisi sasa tunataka na kitu gani? Toa kwa kadiri, hata Mungu anasema, sawa? Mungu anasema toeni kwa kadiri na kila ambacho Mungu anakuwa amekupeni. Lakini sio uchukue vitu vyote uwapatie watu. Wewe unabaki na nini? Hauna huruma. Basi heshima wangu tugalia. Hapana kwa kweli mimi nasikia unaweza kunikera katika hilo. Haiwezekani wewe kila kitu. Yaani mkono wako uko wazi hivi, wazi. Wewe mtu mwanamke gani wewe? Leo tuko leo. Hivi jifikiri tuko tunaenda kupanga. Hauna hata fikira kwamba kesho tupambane na maisha tuwe na kwetu na sisi tutoke katika maisha kupanga. Hiyo fikira hauna. Na tutafikiaje katika hiyo hatua ya hivyo wewe katika hali ya hivi wewe mkono wako wazi kila mtu anakuja anapatia kila mtu anakuja anapatia wewe. Kwa sababu mume wangu nisamee. Itabidi nifunge kurudi kutoa vitu bila hizi. Sasa unaenda sasa. Odi. Karibu tena. Karibu kaka. Wazima? Hamjambo? Jambo rafiki. Nzuri. Hiyo natokea huko secretariat public. Naona pana mwenye kutoka. Nimechoka hapa nimeandika kwenye mashini mpaka mikono ikapinda. Tuko tunaandika kitabu. Tunakumbuka huyu ni mwaka wa mwisho pale university. Tunajua zile shughuli za kuandika kitabu. Huyu ni mwisho wa mwaka huu. Najua sana. Ndio tunamaliza mwaka. Sasa tuko tunaandaa kitabu tunataka tukiandika alafu tukipelekea walimu wakikosoe. Alafu ndio tutaenda kufanya defense baada ya siku. Mwenyezi Mungu akurahisishie kwa hiyo. Maana kwa nini nasikia sio kila mtu anakufa. Ni hatari. Sasa dadangu nilikuwa na tatizo. Tatizo gani? Mimi kweli nianzie wapi, lakini kweli niko na tatizo tena kubwa sana. Anzia tu hapo niko na shida. Sijui kama mtanielewa, lakini sasa unajua juzi umenipatia simu. Sasa simu yenyewe ile simu ninaangalia kama nimnyang'anya boyfriend.
Sasa hii nimeshaizisha jua matatizo. Sasa nilikuwa na lingine tatizo tena likubwa kweli. Lipi tena? Hiyo kile kitabu wanatuomba bana tueneze 100,000 na franga 50,000. Sasa nini tena? Yes, unajua kitabu ukiandika, ukifotokopia, ni kukiunganisha hivi. Ni franga nyingi, tena ni kitabu kikubwa. Sasa ile simu nikafika nauzisha nikaiombesha, wamenipa 50,000. Sasa hivi panabaki 100,000. Hiyo 100,000 sasa nikasema nitaenda kwa dadangu nimwambie hizi shida huenda kanisaidia. Nikaona sasa kama itawezekana nipatie 100,000. Unajua hali ya mama kesi ilivyo. Nipe hiyo 100,000 nione kama nitaongezea zenyewe 100,000 na franga 50,000. Ili nione kama naweza nikarekebisha hicho kitabu hiyo njaka. Ndio nikakuja sasa hapa almost mpili mpaka hapa nione kama utanipatia hiyo 100,000 inayobaki. Ila usijali. Na hicho kitabu hawezi kusababisha wewe ukose wa kupata. Sawa. Mimi kuna pesa za nyumba mlango ulikuwa umeniachia hapa. Sasa madama mwenye nyumba hakuja kuzichukua. Itabidi nikupatie wewe ndio ukamilishe. Alafu mwenye nyumba kija. Mwenye nyumba wewe usijali. Madama hajaja kuzichukua. Tutajuana baadaye akifika. Nitoaga mbali sana kweli kabisa. Nashukuru sana. Mafanikio yako ndio ya kwangu ndio. Nashukuru sana. Ndio basi nikakuletee. Wewe nenda ukamilisha mambo mengine atafuata baadaye. Kwa kweli nashukuru sana dadangu, wallahi Mwenyezi Mungu akujalie vingi sana. Wallahi nashukuru. Unanisaidia sana. Hii laki nilikuwa nimeitafuta. Kwa kweli nashukuru sana. Nashukuru sana. Na wewe nikipata kazi. Nikipata kazi wewe naanza kukumbuka wewe. Usijali, mimi nipo kwa ajili yako. Karibu. Salama, alhamdulillah. Jana alikuwa amenipigia simu, ananiambia nije kuchukua pesa ya nyumba. Pesa ilikuwa kweli. Lakini utanisamehe. Iliingia matatizo ya nyumba. Ikipatikana nyingine nitakupigia simu. Unajua ndugu yangu shida na matatizo gani? Matatizo tu ya familia. Mbona ameniambia kama eti ziko tayari nije kuchukua na mbona hakuniambia baada kama zimepata na matatizo? Kwani ameziacha? Sasa matatizo yametokea ghafla. Yeye mwenyewe hajui. Yametokea ghafla sasa nikawa nimezungumzia. Kwa hiyo usijali. Zingine zikipatikana nitakupigia simu uje. Zingine zikipatikana yani hapo siwezi hata kuelewa tatizo. Siwezi kukuelewa juu kila mtu anatembea na matatizo yake. Hapo naambia kama zimeingia matatizo hapo sikuelewi. Juu na sisi tuko na matatizo yetu. Kama panafikia wakati mimi ananipigia simu ananiambia njoo uchukue franga ziko tayari. Na mimi deja nimeshapanga mipango yangu. Sawa sikatai. Hilo taniwea radhi ndio maana nimetanguliza samahani. Hiyo itakuwa ngumu kwa kweli. Itakuwa ngumu kwa kusema nikuelewe kwa sababu na nyumbani hapa tuko na matatizo kibao na tunategemea kama hizi franga ndio zitatatua matatizo. Sasa huko ananiambia tena usije. Hapo nafasi kuelewa kwa kweli. Sasa tufanye. Najua sana kama kuna mwenye anakusaka matatizo. Sasa pesa ndo hakuna. Wewe nenda utarudi. Nishakwambia zimeingia matatizo ya jiaranje kwa kweli. Jiaranje mimi niende na franga kwa sababu siwezi hata kupeleka sura yangu hivi nyumbani sipeleki franga. Jiaranje kwa kweli. Sasa matatizo ambayo yanaweza kuja mpaka ukachukua franga zangu. Kama mume wako ishanipigia simu, sio kizisha kwanza kwangu. Sasa hapo na kwasi kuelewa kwa kweli. Sasa nitaanza kwa aje na nitafika mikono yangu. Lakini amenipigia simu juu ya matatizo ya nyingine. Subiri nitakupigia simu zingine zikipatikana
Takuita uchukue hela yako. Yaani sasa hivi wewe ndio unapanga programu ya nyumba. Ushakuwa kwenye nyumba tayari. Mimi ndio nachunga hapa, madama nimetapanga ni pangu. Sio kwako. Sio kwako kabisa. Ingekuwa yani nasikia singona kuelewa. Wewe kama utapigia simu mume wako kama utafanya nini? Sijui, lakini mimi nende na franga kwa kweli. Ila mimi najua kwenye mtu anaishi ndio kwa hapo. Hayo ni yako wewe. Hayo ni yako kabisa. Mimi ninachotaka ni pesa. Kwa sababu ndio chenye kimenileta hapa. Singechoma tiki yako tena kuja. Pesa ndio shikamia. Mbona hatuelewani? Tumeanza kistaarabu, kwani tusimalize kistaarabu? Kiustaarabu wewe ndio umetanisha Kwambia pesa yako ikipatikana, pigia simu. siku gani sasa wewe ndio unakuwa unapanga programu ya kulipwa nyumba lakini Kwa nini sasa nimejiatoa? Mbona si mizozo ufujo? Nini unataka? labda umuulize mke wako juu unajua kama wewe mwenyewe ulinipigia simu jana nije nichukue franga za nyumba. Lakini nafika hapa na naambia zimepatwa na matatizo. Yaani simuelewi kwa kweli. Simuelewi. Kwa ni vipi? Sitakuachia pesa wewe, pesa ya nyumba sitakuachia. Sawa, umeniachia kweli mama. Lakini alikuja ile shemeji yako kakaangu. Analia la Minervale, nikawa nimempatia. Tunajua ni mwaka wake wa mwisho. Huu ni mwaka wake wa mwisho university sasa. Atapresente kitabu. Hivi mke wangu lakini wewe unataka hivi yani toka unaongea yani kila siku yani. Hadi pesa ya nyumba, kodi ya nyumba. Useme lakini. Sasa mimi nataka nifanye. Sasa mpaka mnakuwa mnajibizana na dada watu ndio pesa ya nyumba. Mimi ngoja mpigie simu niambie kuchukua pesa yake. Chukua pesa unapatia kaka. Sio kama matatizo lakini. Hakuna matatizo yenyewe tatu. Ani matatizo unapotea. Mimi nishakwambia mimi yani tabia kama mimi sitaki. Lakini usikii. Sasa ndio unasema tutane andu mambo gani? Kama pesa ule unafanya kama kuna matatizo hapa ndani. Au kama unakusia lakini utameta yani kwa gani kwa kunipiga simu uniulize. Simu imezimika. Kila siku simu inazimika, kila siku vocha hauna. Yaani kama simu kuzimika vocha hauna. Hivi mwanamke kabila gani lakini? Basi utanisaidia. Kwa nini unahesabu kila siku nisema kila siku? Sasa kama hivi sasa hiyo pesa itatoka wapi sasa? Hivi kwa hiyo pesa. Hii ni hali kwani unatenda hii kweli? Basi mnaongea ishe. Hizo hela zipatikana nitakupatia. Hapana, siwezi kusubiri eti sipatikane. Tuna siku kama matatizo yetu. Kweli. Nasema hivi. Niko na shida yako Kuna leo. hela mewangu na chukua wale. Tutaki bila kuenda na watu tunaonekana tutakuwa tumodilika. Kwani ujifikiri lakini wale utumikisha akili. Unafikiri pesa niko naiokota chini? Lakini mume wangu tugombane juu ya faranga. Tugombana na tutagombana kila siku. Kwa sababu hauna akili ya akiba kwa kuweka akiba. Hauwezi kila siku unamfunga mipango kila siku. Mpate sasa hiyo, nimpe sasa hiyo, impe sasa. Impe hiyo sasa. Pesa ya nyumba. Unachukua unapatia kaka. Kwani sasa unaniambia unaweza kunifahamisha kwani? Yaani wewe wewe tatizo kunifahamisha, una tatizo gani sasa? Simu imezimika. Kila siku simu inazimika, kila siku uvocha huna. Hata kwa sababu. Na kama nisubiri. Kwa nini nisubiri sasa? Alikuwa na wai wasimu. Walikuwa wamemfukuza ndio ikabidi aje asichukue. Kwa nini kukuta hauna sasa ingwaje? Ungechukua TV ukauzisha. Ungechukua TV ukatoa ukauzisha. Sijui mwanamke gani kwa kweli. Inataka nitumie lugha gani ya kiume? Sasa mpatiza hiyo pesa sasa. Impe sasa hiyo pesa. Aende tata kuzichukua. Siwezi kwenda kabisa. Juu nimekuja hapa leo wameshanituma franga na sisi tuna matatizo yetu. Ndio hakuna sasa mpaka hapo nafanya. Nikupe nani ingia ndani kupatia shuka. Uko unasema jipe. Basi maajabu uko unanifanyia. Umerogwa wewe. Umerogwa. Mimi sasa mimi nimechoka mimi. Mbona sasa hiyo sasa. Tena samahani kwa kusamahani kwa kuliko ile imetokea kusamahani kabisa. Hebu kutuni basi kwenye ndio yangu kuna vitu kwenye account kwenye benki nikupatie pesa yangu. Lakini mimi kama mimi ndio nakwambia hapa lazima shangazi yako aje hapa lazima akukazi. Kinyume chake mimi na watu wale. Ushinga mtu. Sasa unaona ndana simu. Mimi unatia sina. Sasa wewe mama. Mimi aje mume wako amempigia simu eti nije haraka, mke wake anamuudhi, anamfanyia mambo ya maajabu, kanishtakia mambo yako yote. Ya kutokuwa na akiba ndani, kupana chakula huku na huku, kuchukua pesa kuharibu bila idhini yake. Ni hayo mambo wewe umeyatoa wapi haso? Mimi na mama yako watu kukushauri kabla ya ndoa wewe. Lakini shangazi.
Kwani kusaidia familia ni makosa? Kusaidia familia hakujakosa hata moja. Lakini kuna mipaka. Twende kimaadili. Tusiwe kama ambapo hatukukushauri wakati unaolewa, wakati unafunga ndoa mimi na mama yako tulikushauri. Unapotaka kutoa msaada kwa familia, mjuze mume wako. Maana baba wa watu ule anachoka. Anaamka asubuhi anaenda kutafuta pesa, alipe nyumba, akununulie chakula. Nasikia juzi amenunua hapo stoke ya kilo 50 ya mchele. Haikumaliza hata mwezi, wiki tu moja mbili mchele umekwisha. Kweli mama? Hapo unaona kama unamuumiza mume wako moyo kweli. Na yeye anakuwa alishasema hivi stoki itafanya mwezi, kwa hiyo nitatafuta pesa nifanye tena kingine hichi, mipangilio yake kama mwanaume. Alikuoa wewe, hajaoa familia nzima mwanetu. Usitaki kutuaibisha, kutudhalilisha kwamba hatukukulea. Matatizo yakitokea, ukitaka kusaidia muite. Mume wangu bwana, mama anaumwa, ni kadha, ni mwanaume mwenye tunamwona ni mstaarabu, hatukunyima. Lakini kuchukua kile ambacho hajakuruhusu nacho ukapana, hayo sio maadili. Mtoto mwanamke anapofunga ndoa, majukumu yako yote yanakuwa chini ya nyao za mume wako. Kwanza hauruhusiwi kutoa kitu chochote bila ruhusa ya mume wako. Awe ni mama yako, awe ni dada yako, awe ni kila mtu yote atakaje kukuomba. Mwambie subiri mume wangu anapokuja nimuulize. Atakapo niruhusu hamna shida, mama atakusaidia. Ila wewe unachukua hadi pesa ya kulipa nyumba wewe. Unawapa watu wengine. Sasa hata kama ni familia yako, je, wakikufukuza ndani na mume wako, mlale wapi na mtoto? Mlale wapi sasa wakifukuza ndani ya nyumba? Si aibu unataka kumpatisha mume wako? Anahangaika asubuhi, maskini baba watu anaenda asubuhi, anarudi saa 11 amechoka. Anamtafutia mke wake maisha. Amekuoa wewe, kaoa familia nzima. Alafu tena kingine, mapenzi ni kama karatasi nyeupe. Unapokuwa unatia tashi nyeusi, itafikia katikati moyo unafifia. Na moyo ukififia kwa ule mwanaume, itaonekana wewe ni mwanamke ambaye hauna maadili, wala haujui thamani ya mume, wala hujui thamani ya vitu vyake. Atakuacha tafute mwingine. Na utakaporudi nyumbani hakuna atakayekusamini hata mmoja. Kwa wale wote ambao unawasaidia. Ndoa ina thamani yake na ina heshima mama. Unasikia? Kwa hiyo usitaki kuharibu penzi lako kwa sababu eti unapana. Kweli ni vizuri kusaidia familia, lakini katika mipaka na maadili na ruhusa ya mume. Hauwezi ukatoa hata chumvi ndani kama hujamwambia mume wako. Maana ataona ni mwanamke mwenye hana akiba, hujui kuweka pesa zake, hujui hata kusema hii ni akiba mume wangu, acha nifanye hivi na hivi. Atatafuta mwingine na utaonekana haufai. Na hiyo familia yako utakaporudi nyumbani hawatakusaidia lolote hata hichi kimoja. Cha kufanya sasa, si vibaya kusaidia familia hapana. Kumsaidia mama mzazi sio vibaya, lakini wanapokuja kukuomba kitu, mwite mume wako, mama naumwa, ni kadha mume wangu, sasa itakuaje nisaidie tufanye hivi na hivi. Lazima atakuelewa sababu nakupenda. Lakini mambo ya kuchukua majukumu wewe kama wewe ndio unakuwa mwanaume ndani, unatoa pesa bila ruhusa ya mume, unatoa chakula bila ruhusa ya mume. Anaonekana mume wako afai, hana kauli ndani. Unamdhalilisha. Mpaka mnaanza kugombana, nasikia mmegombana mbele hata mwenye alikuja kuomba pesa ya nyumba. Hiyo ni aibu haiko katika maadili. Rekebisha kabla hujalikosa penzi lako lizuri ambao mume wako anakupenda na anakufanyia kila kitu. Haya shangazi, nimekuelewa na nitafanyia kazi. Na mama yako mimi nitamfuata nimwambie ili azidi kushauri. Hata wadogo zako, kaka zako. Haina maana kuja kukupa mambo ya ajabu kuambia umndani kwako tupe hivi hapana. Hapana kabisa. Wakiwa na shida wanamtuma mtu mmoja kwa maadili, na wewe mwenyewe unamwita mume wako unamuomba. Maana mume wako mimi namjua hawezi kukunyima. Lakini mambo kuchukua pesa bila ruhusa, kuchukua hivi havifai. Utaliharibu penzi, na vile vile huyo sio kwamba eti unaipenda familia, bali wewe unaitwa mwanamke muharibifu. Usiojua kuwa na akiba ya mume wanamuwekea ili uzidishe mapenzi na kuimarisha ndoa yako na kuwa na maisha ya kesho ya wanao. Unasikia? Kwa hiyo kusaidia familia sio vibaya, lakini uende kimaadili. Kwa kama mtoto ambaye ulishaurika na ukashaurika kabisa yakaingia akilini. Sawa mama? Siku nyingine usirudi kutoa hata chumvi. Usitoi kabla haujamuomba mume wako ruhusa. Hayo ndio maadili. Sawa? Kwa hiyo sasa akija mume wako cha kufanya, piga magoti, mtake radhi, mwambie mume wangu anayofanya yote nimefanya kwa ujinga, ila sitorudi tena. Tatizo lolote likija nyumbani nitakuwa nakufahamisha. Sawa? Ndio. Haya, nachukua.